Baadhi ya wananchi katika mtaa wa Nyantorotoro B, kata ya Nyankumbu, halmashauri ya manispaa ya Geita, mkoani Geita, wameonyesha mshikamano wa kujitolea katika kushiriki kuboresha maeneo ya sehemu korofi za barabara inayounganisha mtaa wa Nyantorotoro Ubaoni pamoja na mtaa wa Mbabani. Hatua hiyo imekuja baada ya kufuatia changamoto ya muda mrefu ya ubovu wa barabara katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa yakipitisha maji na kusababisha uharibifu wa barabara kwa watumiaji wa vyombo vya moto. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Juma Saif Ali amepongeza juhudi hizo za wananchi, huku akibainisha kuwa ushirikiano huo ni mfano mzuri na uzalendo wa kujitolea katika kuleta maendeleo kwa jamii. Kwa majina naitwa Samuel Enoka, ni mzao wa mkoa wa Geita. Mimi ni mjasiriamali wa mlima mpiga kokoto Nyantorotoro Kibaoni. Sisi kufika mpaka tukawiwa tuanze kutengeneza hii barabara. Barabara hii iliharibika baada ya gari zikiwa zinapita, barabara ikagoma. Ilipogoma tukaamua wananchi tuanze kujitoa na kubeba mawe kuja kutengeneza hapa ili tuweze kuuza mizigo yetu ya kokoto ambayo inatulisha familia zetu. Bila hivyo hatutaweza. Ndio maana tumechukua uamuzi kama huu. Labda nitoe kama ombi, serikali ituangalie kwa jicho moja. Familia zetu sisi huu mlima ndo tunategemea. Cha kwanza, mahitaji yetu, watoto wetu huu mlima ndo unawasomesha. Bila huu mlima hatuwezi kusomesha watoto, hatuwezi kufanya chochote, tutalala njaa. Mimi ni muombe mbunge wetu wa Geita atutazame kwa jicho moja, hii barabara itengenezwe. Hatuwezi kumwambia wala diwani, maana hii ni Tana Road inapofikiria hii barabara hana mamlaka nayo, ila mbunge wetu ndo anahusika hii barabara, atusaidie sisi wananchi wake tuliyempa kura kwa moyo huyo na jicho hilo, na sisi atuangalie kwa jicho hilo moja, hii barabara itengamae ili tuweze kujikizi mahitaji yetu. Ubovu wa barabara hii umeathiri, kwanza niseme ubovu wa barabara hii umeathiri familia za watu asilimia kama 65 vile niseme. Kwa sababu hii kuna watu wanategemea humu kazi zao, asilimia 65 mpaka 75 wanategemea, hawana kazi zingine. Tofauti na huu mlima hatuna kazi nyingine. Kingine katika kuasili kwa jamii, nikiangalia asilimia kila ujenzi unaotegemewa huu mlima ndio unalisha Geita asilimia sana. Huu mlima wa Nyantorotoro mpaka Katoro wanaijia, Nyarugusu, Runzewe, kule Nzera kwa Msukuma wanategemea huu mlima wanaijenga kokoto. Unaona? Sasa unajikuta magari wengi wa magari, barabara ndio inakuwa hivi mpaka inaharibika. Lakini barabara imechukua ndani ya miezi hii miwili ina ubovu kama hii. Nakumbuka mbunge sijali kuja akakagua akaangalia, lakini akaenda jumla tukuona chochote. Ndio maana kama leo tukachukua maamuzi kama haya, sisi wananchi wajasiriamali wa mlimani wapiga kokoto. Imenisukuma kuja kutengeneza hii barabara na watu wangu, kwa sababu barabara imechafuka. Imechafuka kweli kweli, gari haziendi mpaka huko Nyarugusu, gari haziingii. Tunateseka kweli. Na kweli huko mbele yetu kuna shule, gari zinahangaika. Watu hata tukipata mauti tunataka kwenda kuzika ndugu zetu, gari zinahangaika mpaka mnashusha na jeneza kulibeba begani. Tunateseka kwa kweli. Hilo nimeliangalia kwa jicho la pili, mimi kama mwenyekiti wa mlima. Ndio nikaona sasa niitisha watu wangu wa mlimani, na kweli wameitikia. Nikamshirikisha mwenyekiti wangu wa mtaa na yeye akaitikia. Hata leo hii tunatengeneza hili barabara. Naomba ombi langu kwenye serikali kuu, naomba hili barabara ilitazame kwa jicho la pili. Maana hii barabara ni kubwa sana na linaingiza mapato serikalini, lakini serikali yetu imesinzia. Haioni kwamba watu wa Nyantorotoro wanateseka na mapato yetu watu wa mlima tunategemea mlimani. Mlimani tunategemea, tunasomesha watoto, tunalisha familia zetu kupitia mlima. Mlima huu gari zipoingia hatupati hela, na hela tusipozipata jua mambo ya kusomesha na kukizi mahitaji ya familia yangu hayatakuwepo. Tumejitahidi kwa tunafanya kazi kila mara sisi wajasiriamali wa mlimani kwa ajili ya kuweza gari ziingie mlimani. Tumejitahidi kweli. Huu upande wa hapa Nyantorotoro hapa Ubaoni tumejitahidi na penye tukaona kumbe hapa ndo tatizo linaloleteleza matatizo. Ndio maana leo, siku ya leo, tumeamua wajasiriamali wa mlima wote na wananchi kwa ujumla, kwa idhini ya mwenyekiti wetu wa mtaa amedai tulitengeneza hili barabara
ili serikali na yenyewe ijue kwamba kumbe wananchi wana uchungu. Tunaomba serikali kuu ilitazame hili barabara. Kwa kweli barabara hii ambayo inaanzia Ubaoni ina changamoto, na hasa katika miundombinu. Kuna sehemu inayoanzia hapa Ubaoni na ukienda mbele kidogo karibu na maduka matatu, maeneo hayo kwa kweli yamekuwa na changamoto kubwa kwa wananchi, na hasa mvua zikinyesha kubwa kunakuwa na maporomoko makubwa ambayo yanasababisha barabara kuendelea kuwa mbovu, hivyo na kusababisha kutokuwa na miundombinu sahihi, hasa kwa wananchi wanaotoka Mbabani, Nyantorotoro na magari yanayoenda. Kunakuwa na ubovu sana, na watoto wetu wakati fulani mvua zinaponyesha yanapelekea kuwa na hatari, maana kunakuwa na maporomoko makubwa kiasi kwamba watoto wanaogopa kuvuka wanaotoka shuleni, na hasa wale wa darasa la kwanza, la pili na la tatu, kwa sababu wanakuwa ni wadogo. Hivyo basi tunaiomba serikali tuangalie kwa jicho la huruma katika kulitengeneza hili barabara ili na sisi liweze kutusaidia. Okay, kwa mtaa wangu wa Nyantorotoro B kuna adha ya barabara ambayo imekuwa ni kero hasa kwa wananchi wangu. Kwa hiyo leo siku ya Ijumaa wananchi waliamua kunipigia simu na wakaniomba ridhaa kuwa wanahitaji kufanya marekebisho ya barabara, kwa sababu hii barabara inatoa huduma ya kwenda sekondari ambayo ni shule yetu ambayo iko mtaani kwetu, na pia kuna shule ya msingi, lakini pia ndio barabara inawasaidia wananchi wangu ambao wanachimba madini ujenzi ambao ni mawe na kokoto kule mlimani. Kwa hiyo shughuli ya gari kwenda kupata mawe mlimani ilikuwa imesitishwa. Kwa hiyo wakaamua kujitolea, bana mwenyekiti, tunaomba tutengeze hiyo barabara ili kusudi biashara yetu ya mawe iendelee. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimewaruhusu wakaja kufanya ile jukumu ambao nimekuja kuwaunga mkono. Nilipositisha huduma ya kwenda mlimani, maana yake kukawa hamna mawasiliano kati ya hawa wabeba mawe ambao ni wenye magari na wale wapiga mawe kule ambao ndio uchumi wao mkubwa ni uuzaji wa mawe pamoja na kokoto. Kwa hiyo wakakosa huduma. Kwa hiyo kitendo cha kukosa huduma ndio imeleteleza wao, baada ya kukosa huduma ndio iliwafanya sasa na kuwaamsha wao kuja kupambana ili kusudi wafanye nini, watengeneze barabara gari ziende mlimani kuchukua mawe yao. Naitwa Engineer Roy Gaji, Tarura, kaimu manager. Hiyo njia ya Ntorotoro Mbabani, hiyo sehemu ambayo imekatika hapo mwanzoni tuna taarifa nayo, na awali ya yote hata kabla haijakatika tayari tulishaombea fedha za emergency milioni 170 ya kujenga mitaro, kwa sababu sehemu kubwa yenye changamoto hapo ni ile mitaro ya pembeni ya kujengea kabisa kwa mawe. Kwa tuliliona hilo tokea hata kabla mwaka huu kuanza. Kipindi kile cha mvua sehemu hizo zinakuwa zina changamoto. Kwa mbali na hilo, lakini juzi wakati tunafanya ukaguzi wa barabara zetu tuliona zile mvua ziliathiri hayo maeneo kutokana na magari makubwa yanayopita maeneo hayo. Kuna magari makubwa yanayochukua mchanga kule maeneo ya Genge 5 na huko Mbabani yanapita hapo. Kwa hiyo tulichotaka kufanya sisi hivi karibuni, kuna mkandarasi ambaye anaendelea na kazi hapa mjini. Tukamwomba kifusi aje angushie hilo eneo la hapo ambalo limetitia ili paweze kupitika vizuri.